Ni vilio na majonzi kutoka kwa ndugu na jamaa wa marehemu Katamala Jackson, anayedaiwa kufariki dunia wakati akiwa amebeti na wenzie shilingi 4,000 ili awashinde kuogelea katika bwawa la maji lililopo katika eneo la Manyara, kijiji cha Nyabange, wilayani Butiama. Walikuja kucheza mpira katika eneo ambalo mnalijua ninyi, katika uwanja huo maarufu. Baada ya kucheza mpira, kukawa na hali kama ya kubeti ushindani, wakaamua kwenda kwenye rambo ambalo ni bwawa kwa ajili ya kuogelea kufanya kama ushindani. Mmoja wa wana familia wa marehemu Julius Wambura na mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Manyara, Kitende Wambura, wanakiri juu ya taarifa hiyo na kusema kuwa wamempoteza kijana wao katika wakati usio sahihi. Kabla sijafika ndo nikasikia yowe maeneo haya. Kwa hiyo nikaaja moja kwa moja, wakasema kuna mtu amezama. Kwa hiyo wananchi wakajaribu kutafuta, ikawa imeshindikana, hadi saa 5 ndipo walifanikiwa kumtoa. Alipozama humu watu ndio giza kama ingia, tukaja hapa kufika tukaanza taharuki ya kutafuta. Lakini tukashindwa, tukaomba msaada wa nani, mzima moto akaja, akaonekana ni usiku, akasema atakuja leo. Kamanda wa zimamoto na uokozi mkoa wa Mara, mrakibu wa zimamoto na uokozi nchini, Augustin Magere, anaitumia fursa hiyo kuwaonya wale wote wanaobetiana kifo. Sisi kama serikali au kama jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, linapenda kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara. Hasa matukio haya yanatokea mara kwa mara hata kwenye ziwa letu Victoria. Anapiga marufuku mtu yeyote kuogelea katika bwawa hilo na kuwataka viongozi wa serikali katika mtaa huo kuyasimamia maagizo yake. Natoa angalizo na anapiga marufuku watu wote, hawaruhusiwi hao watoto au watu wazima kwenda kuogelea kwenye lambo hilo. Hilo lambo lipo kwa makusudi ya huduma za kijamii. Mwili wa marehemu Katamala Jackson umeopolewa kutoka katika bwawa hilo kwa jitihada kubwa zilizofanyika na wakazi na kikosi cha zimamoto mko.